na Mbeya vijijini wana imani sana na wewe, na wengineo wengi ambao mko safari moja kuelekea bungeni, akiwepo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu, pamoja na Mheshimiwa John Tefti Mwabigija, pamoja na Mheshimiwa Silinde, pamoja na Pita Msigwa wa Iringa mjini, na wabunge wengine ambao wanatarajiwa kuwa wabunge watakaoingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alivyofaniki kuambia Watanzania kwamba hawa ni wahuni, tena ni malofa, ni wapumbavu. Hivyo pelekeni hoja za Watanzania bungeni. Diwani Chadema, diwani Chadema, bunge Chadema.